safari hii jameni, mimi naomba na naomba kwa unyenyekevu tutembee pamoja. Tunaelewana? Nimewasikiza kwa makini na mumesema ya kwamba kama mnataka tutembee pamoja, mimi niongee na Musalia Mudavadi Omwami, kiongozi wa sehemu hii. Sawa sawa? Tumekubaliana? Mumesema niongee na Musalia ama mumesemaje? Mumesema niongee na Musalia? Mumesema niongee na Mwami Musalia? Hiyo kazi ya kuongea na Mwami Musalia mimi nitafanya. Kwa sababu hii nataka tuelewane. Nyinyi ndio kusema, nyinyi ndio kuamua. Ni kweli ama si kweli? Kuna watu kule Nairobi na kiburi na madharau wanaketi kwa hoteli ati kwa sababu wako na pesa ati tayari wameamua nani atakuwa rais wa Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kakamega, nyinyi kuna watu mmetuma Nairobi ati kwenda kufanyia watu interview ati waamulie nani atakuwa rais? Kuna watu mmetuma Nairobi ati waende waamue nani ni rais? Na hiyo tabia mbovu nasikia sasa imekuwa devolved mpaka hapa Kakamega, ati wangwana wengine hapa Kakamega ati kwa sababu wako na pesa ati wanakuja Kakamega ati wawapange watu wa Kakamega. Ati kuna mtu anasema yeye ataamua nani ni rais, nani ni governor, nani ni senator, nani ni mbunge, nani ni MCA. Mimi nawaambia watu kama hawa lazima tuwakomeshe.